What else is good? What else is good, Jim? Mathayo moja hadi. Mathayo moja kumi na nane inasema, kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi. Mariamu alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana kuwa na mimba wa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Melvin Matasa. Niko na vifungu vya Biblia. Mathayo 1:19, Biblia inasema, naye Yusufu mmewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Asante. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Flora Akio na niko na vifungu vya Biblia. Mathayo 1:20, Biblia inasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, malaika wa Bwana alimtokeza katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkewe, kwa maana mimba yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema tena? Kwa majina ya chama cha Mungu. Mathayo 1:21 nasema, naye atamzaa mwana na utamuita jina lake Yesu. Mwana yeye atakayeokoa dhambi za ulimwengu. Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alikuwa mtu katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe asimjue kama, hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Mathayo mlango wa pili, haya kwanza yanasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mmejitwa na malaika akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkewe, maana mimba yako